Yeah, kuna mtu anaitwa Sheila amenitumia demand letter na anasema nilikuwa kwa live yako nikimuaddress. I don't remember addressing someone called Sheila. Sheila? Sheila? Sijui Sheila. Kwa live yangu? Ati. Lunayo, sijui Sheila. Did I ever? Comment section. Because mimi I'm an apologetic to a lot of people. Atanitwa nani? Hebu nipe majina zake. Sheila nani? Sheila whatever, sijui Lunayo. Nikupatie homework. Ebu wede uagalie labda majina ya Sanpaku. Sheila Lunalo is Esiluna. Hello guys, it's your girl Patient Satans. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Hawa nataka kuniangalia sijajipaka mkorogo. Ehe. Sawa. Sasa mimi nikaambia Diana Ross, huwezi kutuaddress sisi because wewe ni simpa tu. Na asija akatutishia sisi kwa yeye mwenye anaenda anatafuta kutafuta coins. Sisi tutatafutangwa, sisi hatutafuti. Sasa hiyo mweha inashinda ikisema, oh, sijui, ati nyako left, nyako has entitlement on her opinions. Na ajui, Diana Ross nimesema kama si Okaro. Kama si Okaro, Diana Ross. Nikiambia watu vile ulikuwa uchikiwa kicha. Lakini, ati alikuwa uchi. Alikuwa uchi. Nimekwambia nyamaza manake unajua Okaro ni best yangu na ni best yako. Acha tuheshimu Okaro. Wewe Okaro patia pita ruhusa atupe shai. Ehe. Acha okay. Kuna shai itakuja. Okay na Okaro tumeattend. Akupe ruhusa. Hiyo shai lazima tukunywe. Ehe. Because kuna mtu tofauti na Okaro alinitumia vitu ziko hapa. Lakini manake tu Okaro amenibind mikono hivi. And that's why I chose Okaro. Hamuko maandamano. Tunaanda kuandamania wewe. Always ishuke. Na Linda Mama irudishwe. Tunataka Linda Mama irudishwe. Wacha umbweha. Mimi naandamana kwa different cause leo. And we will find reasons kuandamana mpaka hii dunia. Ngoja. Tunaenda sasa kuandamana. Githaiga hamuka tundu kuandamane. Achana na kufikiria mboro kila saa. Wewe una wanakuambia wadamani hao wanatoka kwa damana. Si hao ndio wanapandishiwa urusi, wanatoka hata watokee kwa barabara. Hasa kila na ukipigwa risasi pitasa ina kila siku uko pale mbele. Sisa wengine unakaa nyumbani, wengine wanaenda. Kwa nini utapigania watu baka wewe ni maumau? Mimi napigana. Mimi I drive in violence, so even if this government wants to give me a gun, nikutana na polisi wanipe. Mako. Mungu akupoleke. Githaiga, I've always been there. Na I'll always be there. Not because of show off. Because I know my future kids need me. I know you, Peter. Najua hata wenye unakuwa na morara. So, I will fight. I will stand. And mimi si okopi. All roads to Nairobi closed. Sijui kwa barabara. Utaweza kufika. Lakini washukishe pombe. Utaweza kuhati kwa za mi pobe. Pobe ndio ilituma nikaenda kwa barabara. Nani Peter? Unafaa ulalamike. Hata kidogo unafaa ulalamike because always iko juu. Ama utumie. Mimi situmiagi always na sina mtoto. Yeah? Situmii always na sina mtoto. Kwa hiyo taliti na wewe unatumia always juu kuna matako. No. Ama huna matako. Mwanamke. So if when you're fighting for matako, wewe juu kuna matako. Todo ina matako li unatumia gauru. Sawa, unajua matako yangu ni ya kukunya peke yake. Sasa yako ni breather. Inanyesha. Ah, sijui. Ah, sisi lewa. Lakini mimi hebu niko. Hebu niko. Gai mwadhani. Oi mwadhani. Mimi naandamana bracket weight isifike 1700, ibaki 14. Kidaika you have more reasons kuandamana kunishinda. Nikueleze? Mhm. Wewe mwaleka wewe ndio breadwinner. Mimi ni breadwinner hapo, maisha imepada, hiyo ni ukweli. Ni ukweli? Ehe. As a woman you need Linda Mama. Linda Mama na sizai. Na sasa unakuliwa ya nini?
Kwani tasa akuliagwi? Tasa imesemekana. Tasa na hazai, hata tasa kioi. Kioi tasa hazai na anakuliagwa. Hata hawa wanawake wanakuliwa matako hapa. 40% of Kenyan women wanakuliwa matako na hawasai na matako. Niki mwetu agako motile yako. Ini kinyu. Watu wengi wanafanyaga brujo. Wale watu wanafanya wewe gopita. Wewe unapenda brujo. Unapenda kunyonya. Anawake wanasema ati wao wakikula matako ni kuslide me slide. Hakuna kuslide. Ukiona mzee akisema na slide, ujue anataka ni venye hajui kuoba. Na badala ya slide akuumize, paka mafuta visuri, unapaka aremis, unatoka ikiwa imenyoroka. Kwenye kole yako igira kui. Hakuna kuslide. Hiyo kitu ile si mwingine ni nono. Hiyo igira ni nono, hiyo slide. Anyway, I came to this conclusion. I respect people with their own religions and their own beliefs in and their own sexual affairs. Mimi nikitaka pia mimi naweza andamana nianze kusema Wamasai wananyang'anya mashamba. Wamasai wanaua. Wamasai, lakini leo tunaandamana kwa sababu ya Wakenya. Hii yenu kidhaiga mimi sisi andamana. Hata leo mkiweka LGBTQ maandamano sitakuwa. But nitawa. Yetu wezi andamana gani? Kwani umesikia sisi tuko na maandamano? Kwetu na maandamano maliko. Andamana because you are weak vessels. Na tunaandamania nani? Nini sasa? Unajua mimi na mjanga siku kwa dawa. Jumenioa ubwa hii. Kwani bwana yangu? Si najua bwana yako wala kwanza alikuacha. Wewe unabadilishanga kila siku. Ni sawa hata wajana si wa leo mwenyako kwa nyumba si wa leo. Huyu kwanza ni Mruya. Hata ule niko na Mruya. Mruya hezi tikeni kuja na andamana. Anakununulia gari la kahas. Kwani nani? Ufe. Yule mwingine mwenye alikuwa tumeendesha gari yake ile ilikuwa hasa. After huyo nimekuwa na wazee karibu 6. Kwa hivyo naogeleaga mtu nilikuwa naye kama miezi 10 iliisha. Si miezi 10 ni juzi tukiwa kwa MCX and birthday. Ni sawa ni juzi lakini mimi ndio najua watu wangapi wamekuwa after him. There are so many for to make him forgettable. Inawe. Sasa zingine na usiku sana zingine na kwa. Wewe pita maandamano, tuogea maandamano achana nyumba yangu. Maandamano. Maandamano unaenda saa ngapi? Kuna kaje town unajua kuko tumezimwa stima kutoka asubuhi. Na mimi sijui kwa nini tunazimiaga stima siku ya maandamano. Hata sijui hata venye barabara zinakaa. Landlord ni Ruto. Lakini uchuge, ukienda maandamano uchuge baba. Sawa. Ukuweke hapo. Bila maandamano. Bila na maandamano. Ndachunga yes. But let me tell you something. The Bible is clearly saying that kama Mungu haezi linda hiyo mji, hata wanaolinda wanafanya kazi bure. Kama ni kifo, inaweza kukupata mpaka ukua kwako kwa nyumba. Shida sio kifo, shida ni tia gas haezi kupata kwa nyumba. Nina tige kuriku ita kupata kwa nyumba, lakini tia gas pita, ukendo pigwe tia gas, ige kupata kwa nyumba, tuoge ukweli. Mi nisha pigwe na tia gas mpaka ni ogonjaka wiki mzima, sasa lakini, ulipigiwa wapi? Hapo uridi. Lakini pita, Peter leo singe kuja, leo nilikuwa nasikia vibaya na mimi kifo yangu kisikia vibaya. Maana ninawaambiaga nalea virusi. Mimi nalea virusi, siwezi itikia zikuwe complicated na tear gas na asthma na nini. Na control kidogo kidogo. Sio kisa kufika. Sasa sigeenda kukuja, lakini niko sawa. Kuna mtu anaitwa Sheila amenitumia demand letter na anasema nilikuwa kwa live yako nikimwa address. I don't remember addressing someone called Sheila. Sheila? Sheila. Kwa live yangu. Yati. Lunaya sijui Sheila. Did I ever comment section? Because mimi am an apologetic to a lot of people. Ataitwa nani? Hebu nipe majina zake. Sheila nani? Sheila lu whatever lu sijui Lunayo. Nikupatie homework. Hebu ende uangalie labda majina ya Sanpaku. Sheila Lunalo is a Siluna. Esiruna. I am not apologetic to you. Oh, Nesiruna. Ani kome sana. Hey, nimedhani ni Mama Sanpaku. Wewe hawa mama wamajua tatukibisha bio. Guy, wameanza uko na demand letter. Ni ile siku nani alisema kuna kwa Abdur ile siku hiyo mshene ya Abdur ile siku Abdur Esiruna si Abdur alisema ni nani ule Tiffany wa Dubai ndio alisema Esiruna wanakurana alishitiwa na baba Talisha. Ni Tiffany alisema Nyox kwa live ya
ya nani, mimi nikakuja nikakuuliza ukasema ni makasi. Kwanza hata msinikumbushe, niko na ungo inaitwa Luna. Zinakula nanga. Bas, hivyo tu. Lakini sasa, lakini unajua Esiruna, wacha Esiruna Esirasi, labda amekasirika. Wacha nimwambie Esiruna, usinini, usikasirike, unafo Nyox. Because Nyox ndio alikuja kusema ati baba cheated on you. So we had to come and we had to clarify the news. Sisi ni wapenda udaku, tunapenda ku clarify. We were giving our opinions and I said yes. Nyox ndio alikuja na hiyo story na mimi nikauliza Kioi juu, nilikuwa hata mimi sijui, nikauliza Kioi. Kioi ndio akasema yes. Lakini Nyox ndio alikuja kusema ati baba cheated on you. Alafu nikasikia hapana, labda ate inaweza kuwa hapana Nyox, sijui wewe we. Hapana. Kiraiko. Uka chini, utaniuzia woga. Why are you explaining yourself? Why are you explaining yourself? It is what it is. Why are you explaining yourself? Where? I stand with whatever I said. Period. Wacha kuji explain wewe. Giraiga. Kwa nini mwoga? Kwa nini jela iliundiwa ng'ombe? Jela iliundiwa ng'ombe? Ama nafikiri I need a lawyer? I don't need I need a lawyer. I present myself like Malema. I am the Malema of Kenya. Giraiga, stop. Yes, Judy, I'm gonna call you right now. Yeah. So, Giraiga, ukipanda hapa juu, usijiexplain. Sema iko hivyo. Nataka urudia maneno yangu. Nimenyamaza. Nataka urudia haya maneno. Sema. Si nimesema uliwaita makasi. Ulisema ni makasi. Nataka urudie maneno. Sema. Mimi Giraiga. Tedekia huyo. Ibonge. Sema. Mimi Giraiga. Hii mbwa si muiambie onge. Nimerudi, network imerudi, imerudi. Sema, mimi Giraiga. Mimi Giraiga. Sitauziwa uoga. Mimi sijatumiwa dimadreta, wewe ndio unauziwa uoga, sio mimi. Sasa sikiza. Because when you explain. Sema mimi Peter Kiei. Sema mimi sijiexplain, nasema kwenye kuongelea. Sio ndio uliwaita makasi na ukasema hawa wawili wanapendana, ndio maana alikuja kusema mambo ya babatina. Unapendaga kusimama na Kenya, uliuliza swali. Je, hawa ni makasi? Na ndio niliuliza swali. Nasema ndio. Hebu uliza hiyo swali tena. Nikuuliza kama ni makasi, nilikuuliza kama Esiruna wanakurana na babati. Ukaniuliza nani alikuambia, nikasema ni Nyox. Ukasema hawakurani, nikakwambia ni Nyox Tiffany. Ukaniambia Tiffany ni makasi ya Esiruna. Kwanza ukasema Tiffany ndio mwanaume. Iniki. Si ndivyo ulisema? Si unataka nirudie kenye ulisema? Na bado narudia. Kwa relationship ya Nyox, Nyox ndio mwanaume. Oi gai, oi gai, oi gai, mwanani. You people, you don't know how powerful I am. Sawa. Sawa. Aujui the force behind me is bigger. The wave is bigger. That's why I am called and asked, are you safe? Giraiga is the wife. Ndio maana ni mwoga. Are you safe? Are you okay? Just that. Mimi siogopi mtu. Mufanye kile mnataka kufanya. We. Komeni sana. Mukome. Sasa umeambia apologize ama umefanya nini? Umeambia kuja kwa platform yangu apologize. Forget. Amesema ufanye nini? What is the demand? Laki kio yuko na maruya. Kio yuko na makesi mingi za maleta. Lakini Giraiga. Ni udaku. Comment section sikizeni. Sikizeni vizuri na msikiza kwa makini. Ile siku ingine Giraiga akija kuniambia ni apologize. Sini sawa? Nikasema sawa.
Lakini nikasema soon you will see it coming. Yeah, Kidhaiga nikuulize ukiwa hapo juu. Uliona juzi? Mimi sikuona. Nini? Hebu niambie. Acha comment section wasema. Si wako hapo? Kwa comment section what happened? Nipeni bumbea. Niko nyuma nilikuwa naandamana. Ni nini tukilifanyika juzi? Nyunyuzie maji Bwana. Nani alinyunyusiwa maji? Bwana. Mwadhani. Nani alinyunyusiwa maji? Ama kuneda aje mutiji ile? Ni kabisa. Ah, kio iniambia, hawezi niambia, hawana roya. Musioka Chronicles. Eh, kwani kulienda aje? Ehe. Kulienda aje? Kulienda aje? Wewe ni mboga sana. Sijui. I don't know. If I don't know, I don't know, Peter. Wewe ni mboga sana. Toka. Wewe ni mboga sana imbweha. Kile hiyo unakuwa mboga sana wewe. Goma ishi. Waoga waendi biguni. Ni kama wenye waja tayari kama Big Daddy waendi. Punda aziendi biguni kidaiga. So okay. Eti yake ajui. Ajui nini? We, koma. Wezi nilikuambia Big Daddy ametairishwa na wewe. See, I told you I've seen the dick. Mwadhani. Peter unaniangusha na miss you yako. I told you hiyo mboro ya mjaluo imetairiwa. And is it, yeah, it's tired. Si la Kimasai. Aina ile mkia lakini it's circumcised. Alafu we uliamua utaki iPhone. Umesema utaki iPhone 16. iPhone nataka. Condition? Condition usha. Wewe. Wewe ni mbaya. Tumiape nisiseme public. So public na ukaenda ukasema kwa private. Ya yeah, nasi nilikonfirm tu. Nikamuuliza akasema ilifanyika nikajua sawa. Wewe, ujuu things in the ground. Umechoma. But mimi hata sina shida na wewe. Mi I love you, ni sawa. Nilikuwa mlevi hiyo siku. Umechoma, nimesoma message. Mi sina shida. Nilisema mimi hata sikuwa naishi na hiyo. Because nilimuonya. Tena nikumuonya, nilimuonya. Wachana na hiyo. Sio eti nini? Mimi nakuanga very straight to the point. Yeah. Nilimuonya. Niko na video lakini yeah, siwezi peana. Mimi wewe niko America, I can be sued for this. Well. So in Korea mimi ni pe, Peter Kyo anapenda kushoma. Mimi ni pe, sitashoma. So ingei Korea alisemanga hivi. Santel, unanipenda hivyo? Nilisema aje wewe aki umeenda kuchoma. Nilisema watu sasa umegonganisha nyumba kutoka Arizona mpaka huko Florida, Miami. Do you know how long that is? Umegonganisha nyumba. Ah! Mimi wewe si rafiki yangu na yeye ni rafiki yangu. Mimi nilimwambia tu wewe wacha. Hivyo sikuongea maneno mingi. Hata saa hii niko najua kwa sababu conversation angalia conversation how it was. Because let me tell you. Yeah, niliona you are not very huku unachoma but ulikuwa you are just trying to be I'm trying to be safe on all sides. Yes. Details. Niliongea tu very. Do you know why? Lakini wamecatch. Shida ni wamecatch. Narekebisha hiyo pia. Hiyo narekebisha leo. It's okay. Mi hata sijali. I was like, okay. Mtu pehi chai tuwelewe. Mtu eleze hii chai tuwelewe mnogea na mafubo ya Florida. Wacha
tu niseme wahusika. Itana trend USA. Wahusika ni mimi. Aliingia gari kutoka Arizona, state of Arizona to the state of Miami, Florida. If you calculate that, that is a different continent. Because it's almost 7 hours. Hicha ilikuwa hivi. Inatuhusu hivi. Uko kwa WhatsApp. Mimi, Soinkei, na Kiki the Queen. Itawa mtisikia sasa. Naokaro. Yes. Mimi na Kiki tuko neighbors. Mimi na Kiki tuko neighbors hapa. Lakini Okaro si anaishi the next state from me. Hapa nani Arizona. Alafu Big Daddy ako Florida. That is the East Coast versus the West Coast. Oh, kwa hivyo ni Big Daddy na Okaro. Ehe, analyzing. Yo wanakaa bali. Yo diyo sewe na hapa. Anachukua notes. Na analyze, ehe. Tigiza. Waya niwaambie. Mimi Soinkei aliniletea chai. Akaniambia Big Daddy alikula pesa ya Chira. Na ni ukweli. Big Daddy akamwambia siku hizi nalalanga njaa. Hapana, hata nani, hata Baba Talisha na Auka si walikula pia hiyo 100,000 iliwatumia. Ngojea kwanza ni recognize mtoto wa Miri amenitumia gift. Thank you mtoto wa Miri. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not wasting time of posting a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.